Kwa majina naitwa Dorcas na mimi ni mfanyibiashara. Kazi yangu ni kuuza chai, nauza mandazi saa zingine na pia uji kwa makastoma. Hii kazi sio mbaya, sio mbaya. Sasa utapata customers tofauti kabisa. Kuna wale wazuri, kwa mfano kama nauza mandazi 5 bob, kuna wale watanipatia 20 bob, wananiambia nikae na change. Kuna wale customers wengine, yani vichwa ngumu kabisa. Na sasa kuna wengine wabaya zaidi ya hao vichwa ngumu. Hata sijui niwaite binadamu ama niwaite aje. Kuna wale wananisalimia vile tu wanataka. Dorcas, Dorcas, kuja utumwagie chai. Ama tukumwagie ndani. Sikuja utuzie chai. Unaweza ona mtu, yani anakuambia ati, yani vitu zingine hata wewe mwenyewe, huwezi sikia vizuri. Kwanza nikikataa, saa zingine huwa najaribu kuwa mgumu. Nasema, leo hawataniguza. Lakini, nikiwa kwa hiyo mvurutano, hiyo unaona mtu unaona nimeinama kuwekea chai, unaona kuna mtu anajaribu kushika, alafu nakataa, ni ile tu yani nakataa. Unaona, nasikia mtu ananiambia ati kama sitakushika ati au customers wako au wale wako wazuri ati nitaenda kuharibia jina kwao. Sasa unaona, ukisharibiwa jina hakuna kazi. Sasa zingine unaweza kuja ulizwe pole. Unaweza kuja ulizwa maswali. Unaulizwa ati, madam, kwani leo unipati kitu? Venye unakaa, uwezi tupatia kitu? Na mimi niko biashara hapa. Si rahisi. Nakifanya hivyo wanakuambia tu maneno. Mimi nashindwa hata kufanya kazi. Sana sana unaona masaa ya jioni, labda wakati naelekea kwenda nyumbani na pack vitu. Alafu najua sasa hapo niko na mizigo. Sasa najaribu niking'ang'ana na hizo mizigo zangu. Unaona kuna mtu anakushika. Unaona, kwa hiyo harakati yote siwezi weka mizigo chini. Ama pia kuna za zingine unasemanga, hii wacha ni risk, ikianguka ni sawa, lakini naona bado nitakuwa nimeenda loss kubwa sana juu ndio kazi inategemea. Lakini za zingine inakuanga tu ngumu, lakini si Lakini ndio kazi na si lazima tuvumilie. Lazima tusukumane, ili ndio pia mimi niendelee na maisha. Acha siku moja ikiwezekana, Mungu akinijalia, niweze kufungua hata nikuwe na kazi nzuri, kazi kubwa. Lakini sasa venye kuko, nifanye nini? This kind of sexual harassment has been normalized by both perpetrators and victims in many parts of society. Perpetrators are not being called out, and the victims are not reporting nor seeking support.